Juza mmoja mwenye umri wa miaka 83 amefariki baada ya kuvamiwa na fahali na kudungwa kwa pembe tumboni. Tunaambiwa kwamba juza huyo anauguza majeraha hospitalini katika kata ndogo ya Shingoto, eneo bunge la Shinyalu, baada ya fahali huyo kumvamia alipokuwa akijaribu kumwokoa ajuza huyo. Kulingana na wenyeji, mwathiriwa alivamiwa ghafla na fahali huyo anayetumiwa kwa vita. Wazee wanataka matambiko kufanywa ili kisa sawia na hicho kisitokee tena katika sehemu hiyo. Hii ng'ombe mama litokezea akienda kujisaidia kwa choo. Choo zetu vile mnajua siku hizi tunaweka mbele ya nyumba. Na hii ng'ombe ilikuwa imefungwa kwa compound. Shida ni kwamba ilikuwa imefungwa kamba mrefu, na vile huyo mama alikuwa anapita ikamtokezea, ikamtungatunga na pembe zake, na huyo mama akafariki. Hii ndume ilimwangusha chini mpaka ikamtopoa tumbo, matumbo yote ikamwagika chini, na akabebwa akapelekwa Mugumu Mission. Ndio hata saizi mwili yake bado imelazwa huko.